kusimamisha saini na katiba na katiba sijavunja. Wakati nasoma hotuba yangu nimeeleza kwamba bado swala mafuta na katiba limo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sikusema kama niondoshwa. Kwa mimi najua hivyo, wanasheria wawili wakuu walioshauri serikali ya Muungano hasa wanajua hivyo, na mimi na Rais Kikwete tulikuwa tunajua hivyo. Sasa wao kama ndio mabingwa katiba, basi kama nimevunja utafute utaratibu wa sheria, mtu anapovunja anafanya nini. Wakisoma sheria ile vizuri na kwa makini sana, wao wamekoti kifungu cha kwanza, kifungu cha pili. Mimi nimekoti mpaka kifungu cha nne na A, B na C. Mimi visoma hapa. Kwa nao akasome, inawezekana wamesoma hakujua.